Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ametupa. Mungu ametufanyia nafasi katika kujifunza neno lake. Na nipende kumshukuru Mungu kwamba hii ni sehemu ya pili ya kipindi chetu au session yetu ya semina ya kupokea majira mapya, receiving a new season au new seasons. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambacho anazidi kuachilia. Na tunamshukuru Mungu kwa session ya kwanza. Naomba nimshukuru Mungu kabla ya kutoa summary ya session ya kwanza na afu tutaendelea mbele. Bwana Yesu, nakutukuza kwa ajili ya neema, kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umekiruhusu, ambacho umekiamuru katikati yetu. Endelea kujitukuza zaidi, endelea kuonekana zaidi katika ufahamu zetu, katika mioyo yetu, tukazidi kukufahamu na kukujua. Kajifunue katikati ya hichi kipindi, kajifunue katikati ya hii session ya majira, kajifunue katikati yetu Baba, kazungumze na mioyo yetu na nia zetu, tukakufahamu zaidi kwa uzuri wako. Najikabidhi katika mikono yako. Roho Mtakatifu tufundishe, Roho Mtakatifu tusaidie tukafikie utimilifu wa ufahamu katika Kristo Yesu. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana mkozo maisha yetu. Amen. Nipende kukukaribisha sana katika session ya pili ya kipindi chetu cha kupokea majira mapya. Na katika session ya kwanza niliweka msingi kwa habari ya majira ni kitu gani, na nikasema majira ni kipindi cha muda ambacho yamkini tukio fulani litakuwa litokee. Sasa hiyo ni kwa jumla generality ya majira, lakini kwa Mungu majira ni kipindi kilichoamriwa na Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa ajili ya uradhi wa mapenzi yake, kwa ajili ya makusudi yake kutimizwa. Kwa hiyo natukaona iko ni kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4 kwamba Mungu ametuchagua sisi. Kwa maana yake Mungu kama ametuchagua sisi, maana yake Mungu pia ametuchagulia wakati wa kufanya vitu kama alivyoona yeye kwa uradhi wa mapenzi yake mwenyewe. Na tukaona ili kutambua majira na makusudi ya majira husika, inabidi kumtambua Mungu wa majira ambaye anaamuru haya majira. Na tunawezaje kumjua Mungu wa majira? Ni sisi kuwekeza juhudi kumtafuta Mungu kila siku, kwa habari ya maombi, kwa habari ya neno, kukaa naye, kwa habari ya kuimba na kumsifu binafsi. Mungu ana tabia kujifunua kwa siri. Mungu wetu anajifunua kwa siri. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo, nafikiri ni sura ya pale anapozungumzia ukiwa kwenye chumba chako uombe na baba aonaye sirini atakujazi, ni Mathayo 6 kuanzia mstari wa ngapi anasema hayo mambo, kuanzia mstari wa toba na mambo ya kusali. Kwa hiyo kuanzia nafikiri kuanzia mstari wa 5 kuanzia mstari wa 5 sasa mstari wa 6 anasema basi msalipo ingia chumbani. Maana yake Mungu wetu ni Mungu wa binafsi, anapenda tumjue binafsi, na ndipo Mungu anajifunua. Mungu hana tabia kujifunua waziwazi kwa nje kwa watu wengi, sana sana zaidi sana kama anavyojifunua binafsi. Anaweza akajifunua kwa nje kuona utukufu wake, lakini utukufu wake umekaa zaidi pale ambapo unamjua Mungu binafsi kupitia maombi, kupitia neno. Mungu ana tabia kujifunua binafsi, na utamjua Mungu sana. Watu wengine wanaweza wakashangaa, hey, uje mambo na kama anamjua Mungu anafundishwaje? Ni kwa sababu huyo mtu anapata muda wa faraga na Mungu wake, kila wakati anajitenga na mambo mbalimbali ya ulimwengu na kukaa na Mungu wake. Na Mungu wake ni mwaminifu, anatokeza sirini, anamfundisha. Na ndivyo Mungu wetu anavyo operate. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana kwa hiyo neema ambayo Mungu anajifunua kwetu. Kwa hiyo ni kitu ajabu sana Mungu kujidhihirisha kwetu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 26 na 27 anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, maana katika Kristo, wakae juu ya uso wa nchi yote ulimwenguni kote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani. Kwa maana nyingine, akiisha kuwawekea majira, akiisha kuwawekea wakati aliyokwisha kuamuru tangu zamani. Na nilikwambia katika kipindi kilichopita kwamba majira yanatofautiana na nyakati. Nyakati ni kipindi kikubwa zaidi, majira ni kipindi ambacho kimepungua zaidi, na wakati ni kipindi ambacho kimepungua zaidi pia kuliko majira. Na unavyosema majira kwa ufalme wa Mungu ni kitu specific ambacho kiko personal sana kwako. Mungu anakupitisha ni mchakato wa maisha yako ambao Mungu ameshaupanga, ameshauamuru toka misingi ya ulimwengu ili wewe utembee katika hilo. Kwa hiyo anasema kwamba naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika moja, wakae juu ya uso wa nchi, akisha kuwekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
maana kimipaka ya boundaries mahali fulani watakapoishi. Yaani unapoishi wewe kuwa Mtanzania sio bahati mbaya, ni Mungu aliamuru uwe Mtanzania. Na anasema basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, msaligeni nataka ni useme hapo. Ameshakutokea mipaka, mstari wa 27, ili wamtafute. Kumbe Mungu ameamuru majira ili tumtafute, ili wamtafute ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, wakamuone ijapokuwa awe mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake tunakwenda na kuwa na wai wetu hivyo. Kwa hiyo anasema kumbe ameweka majira na mipaka ili tumtafute Mungu binafsi. Ili tumtafute, japo tunamtafuta kwa kupapasa papasa, ataonekana kwetu, kwa maana hayuko mbali. Mungu yupo karibu na sisi kuliko nguo tulizovaa. Mungu yuko karibu na sisi kuliko hewa tunaipumua. Ni kwa kadiri tu sisi hatujapata kuona namna gani Mungu anatamani na anafurahi tumtafute binafsi. Kwa hiyo tunategemea sana kumtafuta Mungu tukienda kumakanisani, tunategemea sana kumuona Mungu pale ambapo tunakuwa na marafiki zetu ambao wanamjua Mungu. Lakini tukiwa binafsi hatuna nafasi ya Mungu kufunuliwa kwetu sisi wenyewe, kwa sababu hatujajua hiyo siri ya nyakati na majira ya kumtafuta Mungu wa majira husika, ambaye anapenda kujidhihirisha sirini. Mungu wetu anapenda kujidhihirisha sirini sana kuliko hata anavyojidhihirisha nje. Na siri ya kufanikiwa kwenye maisha haya ni kukaa na Mungu sirini, ili ajidhihirishe nje waziwazi kwa watu wengine. Mungu unayempenda sirini atakudhihirisha kwa watu. Na hata Yesu mwenyewe anasema kwamba atakayenikataa mimi, of course Yesu alizungumzia publicly, atakayenikataa ni mimi mbele za watu, mimi nitamkataa mbele baba yangu. Lakini hiyo secret ukienda deep zaidi inazidi kuonesha kwamba sio atakayenikataa mbele za watu, atakaye pia nikataa sirini, mimi mbele za watu sitamdhihirisha. Ni vigumu sana Kristo kujidhihirisha kupitia mbele za watu kama wewe hujajifunza kukaa naye sirini, hujamfahamu sirini. Kwa ni ngumu sana watu wengine kuona utukufu wa Mungu kupitia wewe kama hujamfahamu Kristo sirini. Sasa siri moja ambayo nataka ni kuexpose, sababu mara mwisho nilivyokuwa naelezea majira nikasema ni majira ni wakati ulioamriwa na Mungu, au ni muda ulioamriwa na Mungu. Nikaeleza umuhimu wa kumjua Mungu wa majira. Unaweza kupitia hiyo sehemu ya kwanza kujua zaidi. Leo nataka nipige hatua kidogo mbele kabla ya kuingia kwenye mstari wetu wa msingi ambao tumeamua kusoma nao. Na nikasema majira ni mchakato ambao Mungu ameweka kwenye maisha yetu sisi ili kufikia makusudi yake na uradhi wa mapenzi yake. Na siri ya kufanikiwa imekaa kwenye kujua majira husika. Na ili ujue majira husika, nimesema lazima mjue Mungu wa hayo majira husika. Ukimjua Mungu wa majira, ni rahisi sana kudiscern na kujua majira haya nitakiwa nifanye kitu fulani. Na majira yanaamua ukuaji au kufanikiwa kwa mtu. Hatuwezi kuruka majira. Tukiruka majira ndio kile kitu kinakuja, kile kitu kinaitwa premature death. Hauwezi ukaruka majira. Ukiruka majira kuna vitu utakutana navyo ambavyo vitakuchallenge, utashindwa kuendelea mbele na Mungu husika wa majira aliyejitambulisha kwako. Na hata kuna watu kadhaa kama Yesu walikuwa na majira mbalimbali. Yesu alikuwa na majira ya kujifunza. Tunaona anawaambia wazazi wake, "Je, mkujua kwamba imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu?" Ilikuwa ni majira yake. Mpaka anasema hivyo, "Hamkujua yanipasa." Maana yake yeye binafsi alikuwa anatambua majira ambayo anatakuwa awe, yani majira ambayo yapo maisha yake. Lakini pia tunaona baadaye Yesu anakuja kupelekwa jangwani. Mpaka Biblia inasema mpaka ule muda wa kufunuliwa kwake kwa watu. Nafikiri ukisoma kitabu cha kama sio Luka, anazungumzia Yesu alipelekwa nyikani na Roho Mtakatifu mpaka ulipowadia wakati. Nasoma Luka 1:80, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku. Maana yake ni muda, hata majira ya kutokea kwake kwa Israeli. Kwa huyo mtu akakaa nyikani, maana yake alikuwa na majira ya kukaa nyikani mpaka alipowadia majira ya kufunuliwa kwa watu. Kwa huyu mtu alikuwa na majira ya siri mpaka wakati wa kufunuliwa kwa watu publicly. Kwa huyu ni Yesu, na majira hayo yalikuwa yanaakisi ukuaji wake. Na Yesu alikuwa mwanadamu na Mungu hapo hapo. Kwa kuna muda Yesu aliakisi wanadamu kwa mantiki ya kukaa kwenye majira kama mwanadamu yoyote yule ambaye anapaswa kukaa kwenye majira. Na ndipo hapo tunaona siri ya majira ilipo. Ukikaa majira yanafuatana, kila majira yanayokuja, majira haya ni maandalizi ya majira yanayokuja. Ukiona kiangazi inakwambia masika ikiwa inapiga hodi, niko nakuja, tia maji, jiandae. Kwa majira
yanaakisi uandalizi au maandalizi ya kuingia majira mengine. Kukiona Mungu anakupitisha kwa majira fulani kwenye maisha yako, manake ni maandalizi ya kipindi kinachokuja, ni maandalizi wakati ujao, ni maandalizi ya muda ujao wa kutimiza mapenzi yake. Sana sana sio tu kufanikiwa, kwa sababu kufanikiwa kupo kwenye kutimiza makusudi ya majira husika. Ndipo ambapo tunasema wewe umefanikiwa. Ukiweza kukua ndani ya ukiweza kujifunza mambo fulani kwenye kipindi cha utoto, ukiweza kujifunza kutembea kile kipindi ambacho unataka kujifunza kutembea, ndipo tutasema umefanikiwa kwenye haya majira, kwa sababu umeweza kufikia lengo la majira husika. Kwa hiyo tunaona hatuwezi kuruka majira, na kama tukiruka majira kuna vitu tutakutana navyo ambavyo vitatuua, vitatufanya tupate premature death katika makuzi yetu na katika safari yetu ya Ukristo. Kwa tumeona majira ambayo Yesu aliyapitia, mpaka majira Yesu anafika miaka 30 anakuja kuanza huduma, na majira ya kuanza kuhuduma, na anafanya huduma kwa muda mfupi, kwa sababu alikaa ndani ya majira kwa wakati unaotakiwa, kwa wakati na kwa makusudi ambayo alikuwa anayafahamu atakayoyafanya kwenye muda husika. Kwa kujua majira husika, kutokana na kumjua Mungu majira husika, vinakusaidia wewe kuwa very very efficient, very resourceful kwenye kila majira ambayo unakutana nayo. Mwisho siku unakuwa very productive kwenye ufalme wa Mungu, na Mungu anapenda watu ambao wapo productive, wapo watu ambao wanakaa kwenye majira husika na kuyatimiza, wana maximize majira waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, na ni muhimu, na kwa hiyo kama tukitambua kwamba majira yanapishana, majira yanapishana, sio kwa mantiki kwamba yanatofautiana, majira yapo connected kwa mantiki kwamba yanaendana, kwa mantiki kwamba yanategemeana. Majira yanategemeana, majira kipindi kimoja cha majira kinakuandaa na majira yanayofuata. Kwa usipokaa vizuri majira ya masika ukajiandaa, majira ya kuvuna yanapokuwa, majira ya usipokaa vizuri majira ya kuandaa shamba, majira ya mvua yanapokuja, hautafaidi. Maana mtu mzuri, mkulima mzuri ni yule ambaye anajua majira. Of course kwa majira yanabadilika, lakini anasoma dalili za majira kwa ajili ya kuandaa shamba lake, kwa ajili ya kusubiria wakati wa mvua. Tofauti na yule ambaye wakati wa mvua zimeanza, mtu ndo anaanza kuanza kuandaa shamba, umeshachelewa. Na majira yana hiyo tabia, ukichelewa majira ni ngumu sana kurejesha majira husika ambayo ulikuwa unayapitia, unless Mungu akupe special favor, special grace, kama alivyofanya kipindi kile kwa wana wa Israeli. Akasema majira ya tunutu, majira yaliyoliwa na tunutu na parale, atayarejesha. Of course Mungu wetu ni Mungu wa maradufu. Kama ulikuwa umepotea kwa sababu ya kutokumjua yeye, neema yake inatosha kurejesha kila kitu kilichopotea katika hali wewe kutokujua kwako. Lakini kuna muda sasa usipokaa makini ni ngumu, mpaka Mungu inampa nafasi ya kufanya hivyo. Kuna ugumu wa kuweza kufikia hiyo level, unless kama ulikuwa umefanya katika ujinga. Na of course Mungu anasema kipindi hichi Mungu hesabu kama ni ujinga, kwa sababu kila kitu amekifunua katika Yesu. Kwa hiyo itakuwia gharama kubwa, niseme tu ni gharama kubwa sana, na itamuia Mungu gharama kubwa sana kurudisha majira. Gharama sio kama Mungu ninavyosema, gharama sio kama nasema Mungu itamuia vigumu kuleta majira au kurudisha majira ambayo yamepotea, lakini nazungumzia kwenye maisha yako, kwa sababu muda usimami kwenye maisha yako. Kwa hata kama Mungu atarudisha majira yaliyopotea kwenye maisha yako, jiangalie wewe kwenye phase gani ya maisha yako, ulitakiwa uwe wapi? Ulitakiwa uwe wapi kurudisha hayo majira? Kwa hiyo majira ambayo Samson aliyapoteza, badala ya uwekeze kwenye kufanya kazi ya Mungu na kuokoa watu wa Mungu, yakakaa na Delila, akaingia kwenye majira ya mahusiano na mapenzi, wakati ambapo ulikuwa sio Mungu, Mungu amemwambia. Mwisho siku akajikuta anapoteza kusudi la Mungu, na Mungu ikabidi afanye kutimiza kusudi lake ndani ya maisha ya Samson kwa muda mfupi, na akaamua maisha yake ndio hivyo akaisha. Inawezekana Samson angeishi maisha mengi zaidi na angewafaa wana wa Israeli, lakini maisha yake yalikuja mwisho, yalifikia mwisho baada ya yeye kucheza na majira. Kwa kucheza na majira, Mungu ndio anaweza akarudisha makusudi ya majira husika wewe ukayatimiza, lakini at a very high cost. Yako cost wewe. Umeona? Kwa lazima uwe makini sana. Majira yakipita yamepita, hayarudi. Muda haurudi nyuma. Maana Biblia inasema toka mwanzo, toka dunia imewekwa, majira hayatakoma. Maana kwa muda utazidi kwenda mbele. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, nipige story, tukasema tungejua sisi tunakutana na changamoto. Muda unasonga, muda usubiri changamoto. Muda usubiri kwamba wewe umekwama. Muda usubiri kwamba wewe unaumia. Muda unasonga mbele. Na ndio maana Biblia inasema
redeem the time kwenye Waefeso. Tujifunze nini anasema pale, hebu wewe niende pale nione inavyosema. Nisinikakosea. Kwenye Waefeso sura ya nafikiri ni ya 5 ile. Waefeso sura ya 5. Tuone anasemaje bali pale kwa bali ya ku redeem the time. Kwa mstari wa 15 anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, jinsi unavyoishi katika majira, chukulia muhimu, usipuzie, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Au mtume neno lingine la zamani, kipindi, nyakati hizi unaweza kusema, au majira ambayo tunaishi sasa. Hapo nafikiri alikuwa analenga kuzungumzia nyakati, kwa sababu nyakati hizi ambazo tunaishi sasa hivi ni nyakati za mwisho, nyakati za uovu. Lakini katika nyakati za uovu hizo na wewe bado una majira ambayo unaishi. Kwa nyakati zinaweza pia zika, na nyakati mara nyingi zinaamua, nyakati zinaamua majira. Kama tuko nyakati za mwisho, maana yake vitu vingi ambavyo tunakutana navyo, changamoto nyingi zitakuwa ni kwa sababu ya siku za mwisho. Kwa hiyo majira ni personal na Mungu ana mchakato na kila majira ambayo unapitia. Kuna mazingira fulani ambayo yanatengenezwa nyakati ambayo yanaingia kwenye majira. Kwa mantiki nyingine ni kwamba Mungu anataka tujifunze hekima ya kimungu ya kuenenda kwenye haya, kwenye hizi nyakati. Lakini sio zaidi tu kwenye hizi nyakati, kwenye majira katika nyakati tulizo nazo. Umeone? Kwa majira ambayo tuko nayo, majira ya kukua, mchakato wa kukua, sio kama kipindi kile cha Musa. Japo nature inafanana. Nature za Mungu kumpeleka mtu nyikani, Mungu kumfundisha mtu akiwa sirini, kuwa na muda na Mungu zaidi kuliko kabla ya kuja kufunuliwa kwa kitu fulani kwako. Mungu wetu hajabadilika. Japo majira yanabadilika. Hiyo ni siri kubwa. Kwamba Mungu wetu habadiliki. Unaweza kusema, mbona Mungu sasa aokoi kama kipindi cha kale? Mungu anaokoa. Mkono wake sio mfupi hata kushindwa kuokoa. Lakini majira, namna ya kuokoa, ndio labda kumebadilika. Mungu sasa hivi ametuokoa kupitia Yesu Kristo. Zamani alikuwa anaokoa kupitia sheria, kupitia watu wake ambao wameweka na kupitia Torati. Ndio alikuwa anaokoa. Lakini sasa hivi ameokoa kupitia Kristo. Kwa majira yanabadilika. Majira yatabadilika. Watu watakuja na kuondoka. Majira yatabadilika. Lakini Kristo abadiliki. Mfumo wa utendaji wa Kristo. Na ndio maana ni muhimu sana kumjua Kristo ili kujua mfumo wa utendaji wa Kristo, ili kutokuyumbishwa na majira. Na majira ambayo yanategemea nyakati. Kutokuyumbishwa kwa sababu majira ambayo tunaishi pia yamekuwa influenced nyakati ambazo tunaishi. Majira ambayo unakuta wewe umewekwa sirini huko nyikani, lakini bado kuna technology. Lakini kumbuka katika majira ya nyikani Mungu anataka isolation. Kuna mtu yuko majira ya nyikani na Mungu amelenga kumjengea stamina ya kumtafuta, stamina ya imani, lakini kwa sababu kuna technology inaweza ikamwathiri asiwe isolated. Kwa even though uko peke yako, but you're not yourself because of technology, tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa majira yanabadilika, hata majira ya dunia na ulimwengu. Lakini majira na mfumo kazi wa Mungu utenda kazi kwenye majira haubadiliki. Mungu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo ndiye yule yule ambaye leo anafanya kazi, ambaye leo anaishi. Na ndio maana kwenye kitabu cha Ibrania sura 11 anaonesha mashahidi wa Yehova, mashahidi wa imani ambao walikuwepo. Nao mashahidi wanatutia moyo kwamba Mungu wetu hayabadilika. Yale matendo ambayo Mungu alitenda katika kipindi cha nyuma bado anaweza kuyatenda leo. Mungu wetu hajasema ni sisi tuko na namna, tumekuwa limited kwenye imani zetu, kwenye maarifa yetu ya kumjua Mungu, kutokana na nyakati za ulimwengu zinazoathiri. Na ndio ujue sasa umuhimu hapo wa kujua, umuhimu wa kumfahamu Mungu vizuri, ili usiathiriwe na nyakati za ulimwengu, kwa sababu nyakati na vipindi vya ulimwengu ambavyo Mungu ameviamuru na ambavyo ulimwengu wenyewe umetengeneza kutokana na mfumo wa kiulimwengu, kuvona muda wa kuoa ni muda gani labda, muda wa kupata mahusiano muda gani, sio ni vitu kama hivyo, sehemu za kuishi na vitu kama hivyo, unaweza ukaathiri majira yako wewe bila wewe kujua kama ni mapenzi ya Mungu. Kwa lazima ukae vizuri na Mungu ili usiathiriwe na mifumo ya ulimwengu, kwa sababu ulimwengu una mifumo ambayo inaathiri majira, inaathiri kuishi kwako hapa ulimwenguni. Maana Yesu akasema, nawaombea na mjipe moyo, duniani kuna dhiki lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake ameshinda mifumo ya ulimwengu, na anasema yeye ni mkuu aliye ndani yetu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Kwa maana yake anapozungumzia ulimwengu anazungumzia mifumo iliyo ulimwenguni ambayo inaweza kuathiri utendaji wetu kazi na namna ambayo tunaishi katika majira ambayo Mungu amekwisha kuyaamuru katika maisha yetu. Kwa anasema tukiukomboa wakati. Kwa hiyo kukomboa wakati anamaanisha kutembea kwa hekima kwenye kila kipindi ambacho Mungu anakupa kwa maisha yako.
kutembea kwa hekima kwenye kila kipindi ambacho Mungu anakupa kwenye maisha yako. Kutembea kwa hekima kwenye kila kipindi ambacho Mungu anakupa kwenye maisha yako. Na kutembea kwenye hekima, hekima ya Mungu ni sio tu kujua kuzungumza vizuri. Hekima ya Mungu au kujua kuamua vizuri. Hekima ya Mungu ni kujua asili ya Mungu. Hekima ya Mungu ni kujua asili ya Mungu kwenye kila kitu ambacho nakitenda. Sio tu kuamua wewe kujua namna uwezo wa kuamua, lakini kujua asili ya Mungu kwenye kila kitu ambacho nakitenda. Na ndio maana misali ya juu ya hichi kitabu cha Efeso sura ya 5 ambayo anazungumzia mkiukomboa wakati zamani hizi za uovu. Anazungumzia tukemee uovu, tuchukie uovu. Anatuonyesha namna gani uovu unaharibu majira. Uovu unaharibu utendaji wetu kazi wa sisi katika majira husika Mungu ametuumbia. Namna gani uovu unavyopelekea majira kupotea au muda kupotea. Na muda nimekuambia urudi nyuma, muda unapotea. Na unavyo kama nilivyosema, changamoto zinatukuta, muda unazidi kusonga mbele. Lakini cha ajabu, kitu ambacho kinachukua muda zaidi bila sisi kujua, na shetani anatumia hii technique sana, ni kutufanya tuwe watumwa wa maovu, kiasi kwamba kwa kadiri unavyozidi kutenda maovu, kwa kadiri unavyozidi kukaa kwenye maovu, ndivyo muda ambavyo majira na muda vinasonga kuliko kawaida. Unashangaa tu pupu umeshaondoka. Eh? Leo upo, kesho upo, kesho haupo. Ndio maisha yetu yalivyo. Eh, leo upo, kesho haupo. Eh? Mungu ametoa kwenye mavumbi ya ardhi, kesho tunarudi kwenye mavumbi ya ardhi kama tulivyokuja. Sasa wewe usipokuwa makini, ukakaa kwenye uovu, unapoteza muda mwingi sana. Na muda sio unapoteza kwamba sekunde zinaenda, yani kuna siri kubwa imekaa hapo kwenye kupoteza muda. Sio tu kwamba nimechelewa kuamka, muda umeenda, nimechelewa mahali, lakini ule uovu ambao tunafanya, uovu ambao tunaishi kwenye uovu, huo uovu usika unatengeneza gap kubwa sana ya majira, na itamchukua Mungu gharama kubwa kuja kurudisha huo ufanisi wa majira usika. Na ndio maana hata kama Mungu atakuja kurejesha majira, kuna kitu kimepungua. Mungu, mimi si doubt uwezo wake, lakini uwezo wake uko kwetu. Of course Mungu anaweza akatusaidia without a fact. Kama mtu alikuwa yuko dhambini akaja akaokolewa, Mungu akamfunulia, kama Paulo, tunaona Mungu anakuja anamrejeshea vitu vyote ambavyo anatakiwa vifanye. Lakini sasa kwa nini tufanye hivyo, tumwachie Mungu afanye hivyo kama tunaufahamu wa Mungu ni nani kwetu? Tunaweza tukamwitia Mungu na akatusaidia kwenye kipindi ambacho tunaishi, tukiepukana na uovu. Na kumcha Mungu ni kuchukia uovu, ni kuepukana na uovu. Kusoma Mithali 8:12 anasema kumcha Mungu ni kuchukia uovu, ni kuepukana na uovu na njia ambazo hazimpendezi Mungu. Kinyo cha ukaidi, uovu, umbea, unapoteza sana muda kuliko kawaida. Watu hatujui tumekamatwa kwenye dhambi ya umbea, tunapoteza muda kuliko kawaida. Mungu atusaidie. Hizi ni siri za majira. Ukitaka uishi katika ufanisi wa majira, tembea katika utakatifu ambao Mungu ameuamuru. Tembea kwenye maelekezo ambayo Mungu ameyaamuru. Usiishi kiholela, ishi kutokana na maelekezo ya Mungu. Na ukiishi kutokana na maelekezo na nguvu ya Mungu anayokupa, hiyo ndio neema. Kutembea kwenye maelekezo ya Mungu, kutembea, maana yeye ndio anayetupa nguvu ya kutembea kwenye maelekezo. Sio sisi wenyewe kwa nguvu zetu, tunaweza mambo yote katika yeye alitiaye nguvu. Mimi ni kushukuru kwa pamoja na mimi kwenye hichi kipindi cha pili. Na naamini tunazidi kusonga mbele, tunazidi kujifunza siri mbalimbali za majira. Baba Mungu, nakutukuza kwa ajili ya neema yako ambayo umeifunua katika kipindi hiki. Endelea kutufundisha, Roho Mtakatifu achilia roho ya ufunuo katika maisha yetu. Achilia roho ya ufunuo katika mioyo yetu, tukaweze kujua siri iliyo katika majira. Tufundishe na utufunulie wewe Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini haya ni katika jina la Yesu aliye Bwana kwa maisha yetu. Amen. Ni kuchallenge kualika mtu mmoja, kushare na mtu mmoja ya mafundisho, iweze kumsaidia, iweze kumvusha kwenye maisha yake, na Mungu atakubariki sana, na tukutane kipindi kijacho. Amen.